mambo na housing inasaidia watoto wetu wapate kazi na kila mtu apate nyumba yake. Can you imagine Kibera kama watu 10,000 watakuwa na manyumba yao Kibera na analipa 2,500 na alikuwa ananunua, alikuwa anaishi nyumba ya kukomboa ya matope na analipa 3,000 ama 4,000, nani anafaidika? Mambo na housing, tafadhali tusiweke fitina, tuache role kama mambo ya kusaidia wa Kenya ama namna ya kusaidia wa Kenya wale wanyonge, kila mtu apate nyumba yake. Na ndio mimi nataka niwaombe kama wa Kenya wenzangu, mambo na housing tusiongeze fitina na tusiongeze siasa. Watu wengi ninajua, wakora wengi wamenunuliwa hapo, wananunua watu wao, mfanye mpige kelele hii, mfanye hii. Hii serikali hata mkipiga kelele, lazima tusongeshe kwa lazima, lazima tubadilishe maisha ya watu. Hata muruke juu, muruke chini. Tafadhali.